Umefika? Statement ya kurekodi. Ndio tilabe kiwa amekufia hapa ni njaa. Chukua mpaka huko kando hivyo hivyo. Hawa mbona wamesimama? Hiyo si sauti yako. Ndio inasimamisha gari pale. Unajua watu wa matatu ni wendo wazimu. Kuna askari pale wana overlap. Wana overlap. Kama itamake kuchukua ile crane kufika hapo ama akajam katatuka hapa sana. Hiyo crane iko mbali, haionekani mzuri. Hiyo crane tukaribia hapo. Lakini unaweza toa simu hivi nje ya kioo. Kwa hivyo nichomolee hiyo waya. Niko sawa by the way. Kwa sababu juu naanza ile ngambo ingine na kuja hapa waone mtu huyo mtu mwenye kuchukua liko kwa gari. Sasa ule polisi wale anasimamisha magari kwa maana tunafungiana. Unajua anafungulia za pande ile, anafungulia za pande hii. Sasa hivi hata kugongana ni rahisi. Rahisi sana. Una cost nyingine mbaya. Askari wameshinda kubadilishana. Kwanza wanafungulia wale, wanawafungia. Wanafungulia, wanafunga tena. Sikia vile line nini? Riding. Sikia gari kiachilia yenyewe.